sisi tuko hapa tuna keep safe tuko ready kuendelea kuku equip na safety skills ndio tunaendelea ku kusave life na pia kujiprotect last time tulisoma mambo mengi sana hapa hivina tukowa promise kuna exam exam bado iko cut ziko pia kuna kugana, kuna cut na kuna main exam so mm -hmm. be set be ready uh, na last time tulifanya mambo mengi na tutajikumbusha tu kidogo before tuendelee na session ya leo kabisa kabisa what yeah. do you like to start with aha now uh, Tukianza last time tuliwafunza about introduction what is first mm -hmm. na tukasema aims of first aid aims of first uh, tukasema ni tatu three p's preserve life mm -hmm. Uh, pro, promote recovery and pre, uh, prevent worsening of the condition. conditionitulisema aims of fastaid then pia tukaangalia uh, the incident management iltulisema the first part how to manage a sin of an emergency wakati kuna accident imefanyika kuna moto kuna explosion nyumba imebomoka what do we do? tukaangalia uh, what we call a mega. A mega, tukasema mega ni assess the situation, make the area safe, uh, emergency help, Get, uh, emergency aid, mm -hmm. then you get up and then yudo the aftermath tukaangaliza tukazita amega kwa aftermath tukasema after umesaidia yule mtu go wash your han clean the area uh, imekuwa imekuafe look for a counselor even before you go for professional counseling enda uh, share with your friend or family member ndio hiyo kitu ikutoke usianze stress usiku ukilia ukipiga nduru ukikumbuka vile jamaa likatoa mguu Yeah. konga very scary such incidences n uh, fo people whohav never experienced all that mm -hmm. but now that was just a recup usishtuke jojoknasememeoinso uh -huh. leo saindaa wach koheaven bound tv right. he person is like what has i just said uh -huh. that is just arecup uh -huh. but now as we continue we promise people that this time round weare going to go step by step by step until twelewe in such a way that even if you don't read for the exam practico itapuocolea right. mm. uh -huh. so ambassador usasa uh -huh. uh, kutoka mali tulianzia kumbuka ni tukaanza afte tumefanya tukakuja management, tuka kwa management. Mm -hmm. na tukawafunza manage tukasema ni yule mtu ambaye hajiskii amepoteza fahamu na tukaanza na yule ambaye hapumui mm -hmm. so leo tunaendelea na yule ambaye ako lakini anapumua unakumbuka si resuscitation tukasema 30 chest compressions na 2 rescue breath mm -hmm. kiss of life mm -hmm. na bado tutaendelea another time tutakuwa na hiyo session ya cpr mm hapa -hmm. hapa so always be our student with a, notebook and a pen sasa leo tuko na volunteer casualty ambaye tutakuwa tunasoma na hapa so Are karibu now uh, tuna assume sasa tumekuja pale kwa sin na kuna mtu tumepata amecollaps pale we wedon no happened haufai uh -huh. tu kukimbia tu kwa yule mtu anaweza kuwa kona condition inaweza kuafect anaweza kuwa pia mazingala happening there maybe ile kitu ilimafet pale hivi inaweza kuafet ameumuwa simba ama amekuja tu akaona simba akashtuka akaaanguka pale hivi. Sasa so, yamekuja. Ni aje sister. Sasa simba iko hapa hivi naona ah hiyo ilikuwa ile ile na hili ugali ndio kitawayo imekuja sasa. <laughs> <by the way. laughs> ah so you have to be very careful. Mm -hmm. So what you do wakati unakuja uh, tulisema you check for danger. Yeah. Unakuja you check for danger, you look around, listen whether kuna sauti anatoa na kuna watu wanatoa sauti pale wana wana nduru, wanapiga using even the smell yeah. yeah. unaweza pata ni gari kuna road accident petroli inamwagika hapo chini alafu bet nayo inatoa So few minutes, <laughs> <an explosion>. yes, <laughs> na naumekimbia pale watu wameumia we aje, ni aje. petroli iko pale na sparks na so mpaka kabisa nyii wote mnaweza casualty. Yeah. so wakati una check for danger mm -hmm. that's the time also you put on your gloves na gloves. Like,

Yes, yes. Uh -huh. uh -huh. so like like yeah. Ah, ah. Yeah. Inaweza ingia mkono yote. Like yeah. Like yeah. Uh -huh. Then utatutatu, atutatumia American style, tutatumia British style, ambayo ni simple. Unakunja, unakunja, then unaingiza ile thump. We start with the thump. Yeah. Uh -huh. sasa unapanga hizi vidole zingine. Zinakuja zimeingia

Okay. na unavaa una gloves as you check for danger. so unakuja you check for danger, you look around unaangalia arund theualty Then immediately after you check for danger, you check the response unaangalia kama ako conscious ama unconscious. so unakuja Hello, auntie. Hello, madam. Hello. unamuita una clap. ukiona her respond, ndio unakaribia kidogo Hello? Yeah, ako unconscious mm -hmm. but sasa so tutenda step by step so tuko kwa response mm -hmm. you clap, mm -hmm. you call kama ha respond unamuuliza swali hello anti unanisikia unaona bado ha respond mm -hmm. unaenda to the next step kama unanisikia fungua macho so you ask a question and give a akomanunanis then you give a command fungua macho hebu niangalie ukiona mm -hmm. okay, ha respond unakuja yeah. una, kuje, una the shoulders mm -hmm. and you pinch the ears unafinya masikio hata kama alikuwa amelala ama ni mlevi mm -hmm. utaona ameanza <laughs> kuamka so lazima ufinye masikio kabisa mm -hmm. kabisa namna hiyo na tap shoulders ukiona uh -huh. okay, ha respond immediately tukasema you shout for help tafuta mtu mtu ako unconscious don't just assist the person when alone

down into the kumbaka tukisoma about tracheal yeah. left lung na right lung hibo mm -hmm. so airway ni hiyo part mm -hmm. so inafakuwa always open and clean na last time tukafanya practical tukamwambia watu pomuo ukifanya hivi na pomuo kama umeinama hivi mm -hmm. so we want to open the airway so you open the airway tukasema inaitwa e method inaitwa chin lift tilt uh, head tilt method you lift the chin you tilt uh, the head namna hiyo then from there you check for breathing checking for breathing is three things you look at the rising and falling of the chest mm -hmm. you listen uskie kama kuna sauti inatoka mm -hmm. and then you feel kama kuna ile uh, warm air ukipumua namnai ukipumua hivi mm -hmm. utasikia joto fulani atoka mm -hmm. kwa mdomo yako mm -hmm. so that's what youre feeling unfortunately nowadays because of conditions like corona mm -hmm. uh, ebola and all that you have to be very careful so you are supposed to do all this when you have your mask uh, and so but now because in class we are learning want to see how well its done mm -hmm. so mask for now mm -hmm. but a viewer you anytime youare doing first fastaid mm -hmm. ensure you have mask with you mm -hmm. so you open the airway now you look at the falling uh, and the rising and falling of the chest you listen and feel so you combine combineote pamoja you you look you listen and feel. feel so what we were feeling here unai feel na unaifeeln mm -hmm. so okay, open the airway tu then tukasema you check for circulation so unakuja unaangalia hapa hii tunaita cardiopuls mm -hmm. unasikiza for 10 ni either side mtu ambaye ako conscious huwa unaangalia hapa radio pulse unaangalia hapa so, ni mwenye tulita hapaakafungua e, sasa huyo unaangalia hapa yeah, yeah. daktari akikuangalia circulation uh -huh. anakuambia kalia hapa anakuguza hapa sababu uko conscious uh -huh. sasa yule ambaye ako unconscious tunamwangalia hapa Mm. so tumeangalia danger response, airway breathing circulation. Primary, survey. primary survey. then sasa kutoka hapa tunaangalia secondary survey. Tunajiuliza huu uh, jamaa madam tumeangalia, uh, madame, tumeangalia ko breathing iko sawa, mm -hmm. circulation iko sawa mm -hmm. but uh, nini amefanya what has happened here sasa tunaenda kwa secondary reserve unaanza kutafuta from the head to the toe shida iko wapi na sasa hapa unaangalia kuna kitu tunaita dots dots ni d o t s b ni deformity kama kichwa imebondeka mkono umejikunja namna hii labda hii goti iko hapa deformity then o open wounds kuna damu inatoka labda amekatwa hapa kuna damu open wounds t ni tenderness tenderness ukigongwa hapa inaweza kuwa damu ijatoka hiyo mm. ngozi imekuwa hiyo mm. ni uh -huh. kama vile unaweza gongo hapa alafu uone pamevimba kidogo lakini pakue ni pared mm. na kuna swelling. Swelling ni uvimbe lakini sana ni wakati kuna internal bleeding. so unaangalia hizo then unaangalia kitu kingine tena tunaita sample. Sample ni s ni signs and symptoms Ha. Unaona nini anasikia kama anaongea anasikia namna gani kama umempata wakiwa na mtu pale hmm. unamuuliza nini amefanya alianza kuku, alikuwa anasema anasikia namna gani hmm. alisema anauma na tumbo anasikia joto hiyo science and symptoms a ni allergies akona allergy ya kitu fulani labda alikuwa anakula mayai hapo akaanza kujikuna amepata rashes then uh, m medication any medication taken hmm. anaweza kuwa akona inhaler hapo

baba yangu na anakuaga na pressure ama anakua na, diabetes. Yeah. na yeah, past uh -huh. history. L ni last like alikula that. unaweza apata labda kuna wale watu wako pale hivi akuambia uh -huh. oh, madamu alikuwa anasema ajakula siku tano so uh -huh. inaweza kuwa ame sababu ya njaa uh -huh. ama sugar level imeenda chini uh -huh. unconscious. Uh -huh. Finally, uh, tumesema L ni a uh, last oral intake then E ni events leading to the attack. Mm -hmm. Like nini amefanya umepata amelala hapo then usiki uu ameruka kutoka gorofa ya saba huko. Wame, wame muona. Yeah. Ones who there, uh -huh. Yes. Nini ilifanyika. Mm huyu -hmm. walikuwa na na buwana hake. Ama uyu walikuwa na na bibi yake. Bibi yake akamgonga mgonga kofi haka faint so event leading to the attack mm -hmm. so ni vizuri unauliza nini ilifanyika what happened, what happened. Mm -hmm. so hiyo sample ni very important the, then unakuja unaanza kuangalia unaangalia kama kuna mali kuna damu mm -hmm. Una, kila mali ukiguza unaangalia kama umepata damu now assuming mm -hmm. umemguuza hapa mm -hmm. uone amefanya hivi unajua hapo kuna shida so kila wakati as you do the assessment be looking at the eyes for response mm -hmm. to pain mm -hmm. na unaangalia kama uko na kona so unakuja angalia ndani ya masikio ukiona na damu inatoka kwa masikio damu imechanganyika na maji mm -hmm. you suspect spinal, inji, anani, nini spinal inatoka yndioinatoka akona scar fracture. Mm -hmm. unafungua macho yote mawili namna hii ukiona zile pupils azitoshani amegongwa kichwa utapata iazitakuwa unequal, so moja itakaa ni kubwa ama ndogo kuliko hiyo ingine then uh, you look at, if the person is sweating, anaweza kuwa amefeint ako na high sugar level uh, mm -hmm. uh, then uh, you know, tunaita hype hyperglycemia,

What do we give a priority? Uh, one oh. of the things, if there is any injury around uh, the head mm -hmm. and the thorax here, mm -hmm. that we have vital organs: mm -hmm. the brain, the heart, and the lungs. Mm -hmm. Those are vital organs. Any damage to the brain, mm -hmm. to the lungs, or to the heart should be taken with a lot of seriousness. So, we are very careful looking when assessing the injuries. Mm -hmm. Yeah. Then uh, you come check inside the nose for blood coming out. Mm -hmm. Check inside the mouth.

the whole of it then as we go down mm -hmm. there are several things you are supposed to check for example you see this necklace here mm -hmm. you may think it's a necklace but could be ime for example epileptic ama, ama asthmatic ama akona a certain condition so it's good also to check Unaweza pata imeandikwa ebola patient in nini? you have to be the Association of keya theygivbng amahad a gentleman mm -hmm. unafanya mikono hivi unaanza kufil mbavu from here downwards but for la lady you check the chest bone, hapa hivi mm -hmm. you check the chestbone mm -hmm. then mbavu mm -hmm. upande uwa chini namna so them for un u uniformity namna hii. And you do it gently You, you do <laughs> it gently. <laughs> yeah. <laughs> then for a la man, laman uh, for now both cases uh -huh. you check the abdomen. Una divide into four chambers uh -huh. unafanya hivi unaguza uh -huh. apo uh -huh. na hapa unaguza uh -huh. po uh -huh. na hapa This is the lower and upper pperme What am I looking for? so for any swelling or abnomality mm -hmm. kama expectant, ukiguza mm -hmm. lower abdomen mm -hmm. unaweza feel uh, kuna sign ya kukua exectant mm -hmm. then uh, now from there mm -hmm. you will uh, losen uh, any tight clothing utakuna loosen. kama ni belt hapa uta loosen. then you check the pelvic. Mm -hmm. You press inside mm -hmm. and downwards mm -hmm. ukisikia kuna sauti imetoka ama usikie hakuna uniformity you suspect amevunjika pelvic bone mm -hmm. ama spine upande wa chini spine upande wa juu unaingiza mikono hapa hivi mm -hmm. normally a, a normal human being ako na space in a very important mm -hmm. kuna hii kuna hapa na hapa na po. hapa, mm -hmm. na hapa wakati tukifanya tukimnua mgonjwa mm -hmm. uh, we'll mm -hmm. so, unaweza angalia uingize mkono namna hii upandishe mm -hmm. juu mm -hmm. kuangalia kama kuna any deformity kuna kidonda pale kuna swelling una, unaangalia mkono mm -hmm. yako uh, vile sasa nimeingiza mikono hivi mm -hmm. nimekuja nikaguza mgongo mm -hmm. hapa nikaguza mm -hmm. sasa, nimefanya hivi

angalia kama uko na damu mguu ingine pia mm. unaangalia ni mm. hivi mpaka chini mm -hmm. kutoa kiatu unashika hapa unainua kidogo alafu unachomoa sandal. unashika one hapa by one. One by one. namna hata yeah. mm -hmm. kama ni boot, mm -hmm. unafungua alafu unataukipata Mm -hmm. na umekuja umepata hu jamaa hu madam mm -hmm. haupati n injri yoyote position. Recovery position mm -hmm. ni the most comfortable position ya you unaiweka90 mm -hmm. other side mm -hmm. unaishika unaifanya hivi hapa hivi namna hii unausiachilie then the leg which is away from you unakunja kidogo mm -hmm. namna mm hii -hmm. then pole pole hata akiwa mzito namna gani hata akiwa 200 kg atajileta na kujaa tu peke yake ukifanya tu hapa hivi eh. anakujaa tu peke yake hivyo hata weight kuyeaje so you do all this alone anajileta peke yake in the presence of me the witness yes mm -hmm. then uh, unakunja mguu mm -hmm. inalala poa hivi mm -hmm. una open the airway

sasa una get help how do you get help You either call an anambulance mm -hmm. or you send samebody aende atafute msaada maybe ende kwa jilani atafute gari ama mtu akuja mumbebe ende hospitali or you can leave the casualty and leve akiwa hapa hivi unaweza sasa enda utafute msaada that is recovery position so isa, when the yeah. paramedics yes. come into the the paramedics setup yes. you have found nothing uh -huh. like i've checked the

kwa sasa sasa iko wapi so deeper like, deeper to the situation yeah deeper. but for la first leader, mm. hapa hapo hapo bisho ahidaikoaput o lafad hapao n as we uh, finish up this mm -hmm. uh, ile kitu tuningetaka pia tuwajulishe yeah. uh, tuwaite wanafunzi wetu yes yes student <laughs> student yeah. yes. now how how do you call call an ambulance ambulance to call In kenya uh -huh. uh, kenya uh, kenya aha hapa aje yeah na ba ba God's grace ni miaka yangu nimekuwa nikifanya na ambulances mm -hmm. I've been with Kenya Red Cross na St. John Ambulance na tumekuwa mara mingi simu inapigwa na wewe mtu mmoja mtamsaidia unasikia simu imelia Hello, hapo ni St. John Ambulance. Yeah. Sasa, saidia, saidiani, anakufa. Unajaribu kumkama malafu anaenda off. Simu inazima. Communication ina... ni saidia, yeah, saidia, saidia. Na simu yake inaenda off. Mm -hmm taju alikuwa wapi na amekuwa mteja hata location yes the. yeah now te how do we call an ambulance mm. now procedure uh, procijure tunaita 4wct4t 4W t yeah, 4 4W mm -hmm. now uh, so it's very important when making an emergency call the information that you must give mm -hmm. uh, and so we, you use 4wct mm -hmm. now 4w uh, the first w is who is calling mm -hmm. now you pick up your call and dial for example kenya red cross hello is that kenya red cross mm -hmm. myame mm -hmm. uh, My name is Steven, and i'm a trained first aider. if you're not trained w well, ambia tu mimi naitwa flani mm -hmm. naitwa maria mm -hmm. naitwa steve mm -hmm. naitwa so and so evo mm -hmm. thats who who is calling identify you identify yourself mm -hmm. very important mm -hmm. but ensure, sure uh, ukipiga hiyo simu wakisema tu hello find out uh, unapiga Kenya Red Cross ama napiga St John Ambulance ama napiga Kiambu uh, County Disaster Office mm -hmm. sababu unaweza kuwa umepiga alafu kwambia afuta umeongea mambo mengi kwambia sorry hapa ni city mortuary ume... hizo masaa yote <laughs> yeah. it's na, not resolving anything na simu inakwambia battery low 1% yeah. na kuna emergency mm -hmm. so uh, identify yourself mm -hmm. who are you the second W is where are you? The location and landmark. I'm calling from, mm -hmm. let's say, Gedori 45. That's the location, then la uh, landmark mm -hmm. at the roundabout mm -hmm. along the super highway mm -hmm. So that's the landmark. I'm calling from uh, Moy Avenue, Bazal building. I'm calling from Mombasa Road, uh, maybe a certain place along Mombasa Road. Very important. That's uh, where, location. Mm -hmm. The other W is. Uh, what do you want? Okay, now uh, what happened? Mm -hmm. What happened? what happened? There is a road accident involving uh, two vehicles, and we suspect uh, there are many casualties. There are seven uh, people injured, seriously mm -hmm. injured. Mm -hmm. So, what happened? There's a road accident. Mm -hmm. Why are you calling? The other W is, why are you calling? Mm -hmm. You you know, you can call oyou kan caleosst john and what you want is not ambulance, ambulan mm -hmm. uiomationtio yeah. so, to fany anini apa so tungeta kam to advise what are we supposed to do with it's our such, such a situation. Yeah. Mm -hmm. If its a very serious incident definitely you will need even more than one ambulance tukonawatu kama kumi na kitoameumia so definitely they will get more ambulances then se you confirm. Firm clarity of clarity the message uh, waul, unaweza wauliza umepata infomation vizuri umenielewa Ume sometimes even you can even request them mm -hmm. rudia ile kitu ile infomation imekupatia umesema unaitwa maria uko you know, Mwai avenue Bazaar building mm -hmm. kuna accident aidentmambo kama time duration of arrival ask them mm -hmm. how long will you take will you take to be here unaweza pata unasikia vile tu wanasema waleta fire engine ikachelewa it'll take forever kangawe kutekiti indeo hands kunaweza kuwa walikuwa na fire engine tatu mm -hmm. moja inasema moto ufika mm hiyo -hmm. ingine iko baba dogo hiyo nyingine iko pipeline ala sasa ukipiga simu lazima ile imemaliza iende iongezwe maji kuje yeah so watakwambia tupatie dakika kama 35 na, Nana, na traffic pia piatrafiwa barabara so it's always kama we kama first aider, ukuaga na alternative yeah. nikikosa ambulance na weza tafuta rafiki adisaidia kubeba like yule mtu yes mm -hmm. so for w for example let's do oametsdo uh, mok kidogo mm -hmm. to assume accident mm -hmm. so nitachukua simu mm -hmm. niseme Hello, uh, is that, uh, St. John ambulance My name is Steven and I'm a trained first aider. Mm -hmm. I'm calling from Gedurai 45 mm -hmm. at the roundabout along the Dika Superhighway. Mm -hmm. uh, we have uh, an incident, uh, an accident here involving a bus and a saloon car. Mm -hmm. And uh, I have one casualty mm -hmm. who is unconscious. We're not very sure what happened to her, but the casualty is unconscious. Mm -hmm. We have put her in recovery position. Mm -hmm. uh, and we need your assistance. We, we need a fully equipped ambulance. Mm -hmm. Is my message clear how long will you take mm -hmm. okay thank you wi we'll be waiting and you came down be precise usionge hello, hallo saidea you down, down be so you precise. Calm down before you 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 before before make make the call. call. Yes. And gather your, your mind together before you make that that yes. Now, I also have a question. You uh -huh. say that you can call

one one nine nine. Then for Saint John ambulance 0721 mm -hmm. uh, 285 0721 285. Mm -hmm. 0721 285. uh for Nairobi Fire Brigade mm -hmm. uh zero seven uh zero sorry zero 020, two zero two three four four five nine nine zero 020, two zero two three four four 599 na pia unaweza tafuta zingine kiambu fire Brigade mm -hmm. 020 244 6002 na kama hauna hizi namba simple unaweza piga 999

to be honest yeah. our ambassador yeah. do we ever ask for trouble uh it inatupata inatupata yes. and i remember last time when you gave an example of zingine zilikupata kutoka kanisa uh -oh. you you yoa mindin o o sines yes. but since you have the heart uh -huh. and you you really want to to help the person that that is what takes you to that point so it's important for us back at home to save these numbers pole pole tu pole pole uziandike you save kama ni niai ndo yeah. if utakumbuka hii class yote at least

yule casualty mm -hmm. kama na hiyo jina kama mm -hmm. hauna mm -hmm. just details za huyo casualty the lady mm -hmm. ako aged between 20 and 25 mm -hmm. uh, na what happened there was an accident involving gari flani na gari flani yourite mm -hmm. down and what did you do mm -hmm. then now uh, from there uli over kwa gari flani ka, we ambaye is advised make sure akifika hospitali uko hapo so even if you get a personal, private kaa mtu akusaidie atawe mwa kampan mwende hospitali na ukuwa umeandika hizo information yote accident ilifanyika saa wapi ni mtu anakaa mm -hmm. and all that so hiyo wow. important wow. usimwache yule mtu pale na simpatiane tu kwamtu mbayekyule mtu ah, eh, yeah. oh, yeah. wow. sure amefika kwa ama mm -hmm. ame hospital so so the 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 final step for actually someone who's supposed to to help the victim is to make sure they are in the hospital. yes yeah? penye wow. so that unaweza kwauamai amewekwaunawezapatiana ulikuwa hapo na ulifanyia 1 2 3 yeah

call police. Mtu mm. kama amepigwa risasi ama amepigwa na wakona, hebu mm. pigia polisi kwanza kabla usaidi. Right? yeah, the next thing, your fingerprint ndio zineza kuwa zipatikane pale peke yake. We. Wale wengine wa magaidi, hakuna ene. We, we, na gloves kasi Yes. We, you are very busy. Uh, we, utakuwa suspect wa kwanza. Wow. Yes. So we really need to be careful with what we are doing. Do you have yes. any final remarks? Uh, ambasada? what i would say mm -hmm. uh, i know we have learned a lot today yeah. Uh, dr abc to kafanya primary survey secondary survey na to ka ambulance i always want to remind you this mm -hmm. uh, it al it's always good you prevent accidents and you protect yourself rather than to be an, in a situation where now you have to be helped mm -hmm. so always think about your safety your safety fast yes. protect yourself uh, be careful about your environment uh, we say that you be resilient mm -hmm. you be vigilant you be careful you be responsible you mm -hmm. be proactive to protect yourself that you may not become a casualty uk sasa unahitaji msaada your safety always comes first. Wow. Yeah. Back at home, maze e si kama shule this is practically things that are happening in our world and will not ignore any of it as the bible says my people perish because of lack of knowledge ndoi knowledge to memapea hardly practica so i hope you are blessed wherever you are see you next time im your host maria see you next time baby